Aniajeni wase, jamani kuna moro wangu mwingine mjinga, mshenzi wa mwisho. Ade ya kama advice wase. Oya Sean. Come wase. Ade leo advice wase hapa hivi. Atini advice wase. Ade wa advice wanaume wote hapa hivi. Mahele. Oh, ongea na mayote. Ni tuko live yani. Tuko live YouTube wase. Walai. Eh. Sean Wolf comedy. Sawa, Sean Wolf. Sasa mimi naambia wanaume wote wako huko nje. Wanaume mnasikia? Eh, wanaume wote wako nje. Yeah. If she supported you while you were poor, ala, until you got rich, eh? Ukitajirika hivyo muache. Mbona? Si ndio support wanaume wengine wote hadi sisi wote tukwe matajiri. Hey!